tumekuwa tukifanya mambo ya aibu. Tumeacha kufuata neno la Bwana. Tumefuata utandawazi. Tukieleza habari za utandawazi, mnasema ni mambo ya kisasa. Ati mnakwenda na wakati. Wadada wanajichubua. Tena wa Kristo. Wachungaji wameacha kutumia Biblia. Wanatumia simu za madhabahu kama Biblia. Hii yote sababu ya utandawazi. Sasa tubadilike. Yesu ndiye utandawazi wa kweli. Tumfuate yeye. Na tutaupata uzima. Amen. Okay.